nasikia. Tuko hapa kwa sababu huyu mama ambaye amepumzika ni shujaa wa taifa, ni mjane wa Field Marshal Dedan Kimathi wa Shuri ambaye aliongoza wapiganiaji wa uhuru wale waliingia katika msitu wa Badea na msitu wa Mount Kenya kupambana na mbeberu Muingereza ambaye aliingia hapa na kuchukua mashamba ya watu ya hapa na uhuru wetu. Na kwa hivyo rais wetu Daktari William Ruto ameamrisha sisi ya kwamba serikali ichukue jukumu ya kupanga mipango kababe ya vile huyu mama wetu atazidikishwa. Na tungetaka kusema ya kwamba tumekaa chini na familia na watu wa serikali na tumekubaliana ya kwamba siku ya Jumamosi tariki 13 mwezi huu ndio tutakuwa hapa kumsidikisha mama wetu, na rais wetu Dr. William Ruto ataongoza serikali ya Kenya kuja kutoa heshima ya mwisho kwa huyu shujaa wetu. Na tumeweka mipango, tuko na kamati mbili, kamati ya county hapa inaongozwa na gavana na county commissioner pamoja na familia kupanga maneno ya hapa, na tuko na kamati nyingine national ambayo inaongozwa na katibu wa interior bwana Omolo na maafisa wengine wa vitengo ya juu katika serikali ya William Ruto kuhakikisha ya kwamba mipango imefanyika na ile jia natakikana. Historia ya maumau inajulikana. Hao watu wetu wa maumau waliingia msituni wa Badea na Mount Kenya kupigana na Muingereza ambaye amechukua mashamba na kunyang'anya sisi uhuru wetu. Na hata kama tulipata uhuru, mambo ya mashamba ilienda kombo. Na hii debates tutaianza kuongea juu yake, kwa sababu hii kifo cha mama ni chanzo mzuri ya sisi kuanza hiyo mjadala. Tuulizane mashamba ilikuwa imetengwa ya maumau ilienda wapi? Ilichukuliwa na nani na kwa nini? Na ni haki gani wale walichukua wachukue na wale ambaye walipigana wakose? Kwa hivyo hii ni mambo tutakuwa tukijadiliana tukienda mbele. Tumetaka kualika viongozi wote wale walipigania uhuru, wale walikuwa wanashikana na mzungu kunyanyasa maumau, wakipata nafasi wakuje hata ndio tuwaone, sababu ni mzuri tuonane, sababu tunasindikisha huyo mama. Hao walikuwa wanapigania uhuru, wale walikuwa pande ya mzungu wakizuia, kuna wengine walikuwa ni watu na hiyo watu waweziisha, walikuwa naitwa komerera. Hii ni ile watu ya kujificha tu, risasi ikipita wanaamuka. Kuna wengine wale makashero collaborators pia wakuje kwa mazishi. Tunataka hapa tukue mchanganyiko maalum. Iko wale freedom fighters, iko collaborators, iko kila mtu wakuje hapa tumsidikishe mama, kwa sababu hiyo ndio njia ya kuendelesha Kenya. Kwa hivyo sisi tuseme kama serikali tutafanya kila juhudi kumsidikisha huyo mama na ile njia ambaye inatakikana. Kwa hivyo gerekia ni ajugia duanyada arwa, nitokena kaninywe.